nimuulize kisuri. Konyak. Mefanya kazi tumechoka kwa sasa manangu. Mama watoto. Kama kusana mewa. Baba. Kusana mewa. Saka. Mewa. Nashukuru mume wangu. Mume wangu yule bwana tuliyomwacha shambani amefanya kazi vizuri kabisa. Amelima na mimi nimejitahidi nimelima lile tuta lile lote nimemaliza. Asante mke wangu, asante mke wangu. Mambo mazuri, umefanya vizuri mke wangu. Shida mume wangu, kufiki na wewe kunisaidia mke wangu. Na kuwa na shughuli zingine na wewe usiwe na mdomo sana. Tatizo unazidi. Nitamwambia leo baba yako. Uone tafute makuru. Atakuua shauri yako. Wewe mama wewe. Ndao. Mama. Baba. Ndao. Unafanya nini mwana? Tumbo. Tumbo. Ah, no. Maembe hayo. Maembe. Ana joto. Ana joto kali sana. Oye, chakula afu jiweke sawa.
Baba mitungo leo.